rehema batsima na amour. Thank you.
mwana nyuho stiko Said Ahmed Asimbi atahale jimbo linu yatamanie bibi na bwana harusi gutamanio emrumshaha nane mwana hahe Faisal gutamanio mwana shewahe Abdul Salam nane mrumshaha ne mwana nana matazahahe otipia ne mazime juwahe Said Hassan na kaporo nana wajau mbaba Anas Yusuf yabo de mazime juwa hae otipia gamjo samihe okawa de mazime juwangu mazime juwangu bangu ama njawanziha abo nongwa wenji kul a'udhu rabbil falak ziwe kume stiko bo Said Hassan hadungwa neema na shewahe fundi alhabibi yabo nganzao uchoka ya fundi alhabib hasaha wasulisha bahe dossier fundi alhabibi atsaha le chibolini wachau ya hutamanie bo bwana harusi vatsimano ro shahaho nanuana nana watsahahe ni masmeji nuwananya ruwahe ayo yasaliwa o wasipia abunga babu salami nuwana ni mrumshe nanu wadu gabo tsipia zikume alhabibi wachao zunga hewa das oi banarus watsabeka uhafila na zindwa china karena uchwa hendelea katika wanotipia wacha wa sharki aninawi waide mwana shewaho mwana mshwaho nasifu Madi Muhammad hataha ene jimolini gutamanio bibi na bwana harusi gutamanio DJ wahahe kalfan e kalfani gevan nasifu gutamanio Hasani Madihal nane mrumshe Yunusa Madihal nane mrumshe Ali Manjie nane owandwa shahahe haziwi zitsano bwana harusi nasifu 50 euro abisisidi wasam rubati shale jilamba nasifu shanja wahine shidanro amjumtunda Woi de mwana nyuho mbaba Laila Abdul Hamada Atsaha le jibolinu ya tamanie bibi na bwana harusi ngarengawe shoba hashinu batu rimfereshe habu ya kaya mwana hahe Laila hafuzu harmomtiani wabaki abo ngarengawe furahainu rimbushire mwanyasi Abdul Hamada haja ziukume Oi Abdul Hamad Ranziho Marseille. Nane mrumsha hahe Shamsia. Walirengwa ni Emma Ngasi Hassan Ali Hamad mjinifunga wa ima ema kazi ngako Paris. Harengele jimbo lina tamani bibi na bwana harusi. Nani wana shwa bwana harusi. Na basnaudi waza Emma Nyao Kalfan gamrejei. Emma Ngasi Hassan Ali Hamad kao yewe yemfunga wa ima ema kazi ngako Paris. Harengele jimbo lina tamani bibi na bwana harusi. Nani washa bwana harusi. Basi na dua saha mwananya kalfani hariali ziwi kume jirengwa ni mbaba wa bibi harusi ani Amada Mboshezi yalitamani bibi na bwana harusi basi na dua za Mahmudu Musa Mayot basi na dua za wachau wanashwa hahe walio ihonzauze na iha lirenge hariali shiwi jirengwa ni mzate wa bibi harusi o landemi larengele jimbolino tamani Bibi na bwana harusi yatamanie wajau o Baraka Muhammad nana Kamaria Muhammad wala hamwale jijila fas nano o wandome wa hao na halihulu hariali ziwi zili sisaba kaya Muhammad Said Hassan wai hapu haze mpande zo mbili roharu mwedini roharu mwedunia.